na waza kwetu mbali. Kwetu na waza baba na mama. Kwetu wandugu marafiki. Kwetu na waza baba na mama. Kwetu wandugu marafiki. Kwetu mipaka kwetu. Kuwe kubaya kwetu ni mpaka kwetu. Waba masikini ko mipaka kwetu. Bamulala nanjala kwetu ni mpaka kwetu. Bukali bwa sombe ko mipaka kwetu. Bukali bwa iswa ko mipaka. Hey, wait. Hey, Fabi, umefanya kazi unafanya? Ha? Si wewe unasema wewe? Ha? Papa ni nini? Eh, ni nini? Nimevaa nini? Ni manguo. Ha? Manguo gani? Ah. Ta kwa nini manguo? Ah, wewe unafanya manguo? Mimi na mshina na nyingine papa, mimi tafala ya wapi? Mimi tafala ya wapi? Unasema nini? Mimi sina langu na nyingine, langu mshina na nyingine ni manguo. Hii fulani inanitaka ya wewe kuuza manguo. Unaona kwa nini kuuza manguo tayari? Mimi sina langu na manguo nyingine papa, mimi sina langu nayo. Oje, eh mambo ni mjomba. Baba ina kwani kuna mambo. Mufangol. Mufangol. Ni nini na mtoto? Ni nini na mtoto? Eh. Ah, kuna mshana. Toka. Njoma mambo mtoto na fanya mambo na fanya. Wenda kuvale kan kali ke kunda. Leta kali ke kunda. Leta kali ke kunda. Kwa wapi? Kwa wapi mama? Na kama ulifuata kake. Chinjo hivi tukana. Alifuata kali ke kunda na mama. Na majilisha kingine kama majilisha hapa. Mungu mtakatifu. Mimi naumita mimi. Wewe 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 wewe. Kabo wewe. Unashanga? Unashanga? Njoo mambo ya. Sasa hiyo mambo hii shipi kunafu hivi. Ya na kwenda kushanje. Eh, toka na kale kunde ka hivi. Hivi yote yuko naonekana. Na kingine ka kabrusu kake, kiko na majilisha, majilisha, majilisha. Tumbo yuko naonekana. Ngoshi ya tumbo yuko naonekana. Sasa wewe uko nafanya mpaka vile mtoto anauza ile manguo unamshifia sana jogo mdeni mdeni. Mdeni anataka nini? Sasa mimi nakwenda kumisa. Kule kumisa kuna kwenda baba Esther kwenda kuonyesha mtoto. Na kitabu na bibi simekia mimi. Sasa mfapo mimi ninakushangaa sana. Sasa mtoto kama anavala vile. Yo njo modeli mtoto ba sasa biko anavala paka vile. Njo modeli sasa wako anavala paka vile. Anavala mama yao mko na batilia paka vile. Ha? Mfapo. Mimi mko na batilia paka vile mtoto. Hapana, unaoya wakati yetu. Shitu kwa namna tulikomeaka na shitu kwa nafaraka yetu leo wakati hivi. Julia nina mwezi kwa fundisha sasa wakati wewe. Mbona batilia mtoto wako na fara uji? Ni ule ni uji kabisa. Uji wa wewe. Uji tena kwa nasema mimi nakwenda kukonana kwa kanisa. Mbenjani mengine bote njoo kile manafaraka. Bila mimi na kile mafufu mwa no. Kwangu pani. Kwa ti tena mtoto wangu mimi. Pamoja mimi tu mimi. Sasa ah ah unirumie kwa mbele. Unirumie. Stop you, man.
Unaanza kwenda? Leo nashikia makuri ya nani? Sombe na tonson. Oui. Ah, sans problème. Enfin, pas qu'à vide et tout. Ça, ça vous dit, tu as eu tout à fil? Non, non. Léo, il va aller tout. On va aller bien. Bon, on a dit. Il n'a pas de problème. Ça passe. Ok. Bon. On peut piquer ta bise? Non, est-ce que bise n'y roulons pas? Attends, ma mise, je vous pique, on est sur pique quand même. Ah oui, mais on a ça, bon. Ok. Bye. Ok, ok. Et là? Pardon. Oui, mtoto mwanamke. Ubu busubui. Au fuakie, au safishe masani, mais on a de kipenta. Papa, mame na fuakie, minta kolopa mchopi. Unta fa saka ni. Unta kolopa saka. Dio sa ya mtoto mwanamke na kulikaka isa. Asubui. Minta kolopa si kingoi, bobui, papa. Angalia mama yako. Chile, awezi kumusaidia kazi. Ya kolewa ni usu kongo.
Thank you.
Odi. Odi. Amnaso. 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 Odi, Odi. Hey, karibu, karibu, ni mwa mkongo. Hey, amnaso kwamo. Karibu. Yo. Karibu, karibu. Kukula sana, eh? Tunakukula na sema pengine na uda amu. Habari mio. Hey, mio. Karibu sana. Tebanto vana hako. Mwa mkongo. Mwa mkongo kuli mkashikaji. Mkashikaji. Kuku bie. Ah, tukulu wetu bie na shi. Na mwangu bie. Na shitu kubie sana. Na shitu lenda, tuku lenda kuangari hapa wa mwasosiasyon yetu avenye ya mamashamba kule tunarimaka kule. Njuba naanza hapa kutunyanganya mamashamba. Tuku napata msubuhi mamashamba, vesha kwa deja maanani. Mapike ya mampango. Anatufuatiria na kule kupori. Njuba tuku nasikilizana tuyue na muna kani ya kwenda. Tutarima wapi. Vesha pori yote. Ape nye mtu, beko nazaliwa, beko na papompa, bakupompa, papa nataku yenga tuti. Na mule mwote mmakenzi, 30 kilometre mwote. No, ile mambo ni aleta. Leta napasha kuchunga fashi ya wantu kulimia. Njoo vile nataka mabulaya ni kalamu. Ni mambo. Tunafika mbele hapa. Tunafika, mwende hiyo. Mwende sana. Eyo. Eyo. Odi! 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 Karibu! Odi! Karibu! Oh, se! Salamu nazo! Karibu! Karibu! Mungu awabariki sana! Karibu! Se! Mungu awabariki sana! Tunafikia hapa vya kulia? Karibu sana! Merci sana! Tushukuru mbe! Tushukuru mbe! Tunakushukuru, tunakupikia asante mfalme wetu. Sababu baba yetu ulijua ya kusema, hata kama tunatembea papa, tunaweza kufika fasi moja baba yetu ni tutaweza kupata chakula. Lakini papa hii chakula tupate kuikula ili tujenge ndani mwili zetu mjina la Yesu Kristo tunasema hivi. Amen. Amen. Nani dia? Dia. Dia kesho ndo singekizana pa inji. Amo nani tamai? Ni mbwa yetu nitoekea ni wa dia. Nyumba ya baraka. Ni vya kweli. Nyumba yenye kupokelea wageni ni nyumba yenye kubariki. Tena mwisho ya jen, Mwisho ya jen. Tulisha jan. Ya kweli. Tulisha jan. Tulisha jana leo tunaangukia hapo. Tuombea yako. Choka yetu. Jacre. Karibu sana. Jacre, mko leo. Karibu mko. Mungu amebariki sana. Karibu Jacre. Naone zikono wako mimi. Karibu Jacre. Karibu, karibu Jacre. Ah, huko ni kwenu. Jacre, nimekuwa mwanadamu kwa maombi. Makaji. Jacre. Biblia inasema muombe na kutafuta. Mkurie, mkurie mkurie. Kula kulia Jacre, mambo mkae tu na sasa. Njole tulisema tupite huko na kupita njoo kumisubutisha hapo. Njoo ya problem ya nani ya malata hii. Mishoe mnasema je? Karibu le mutaisha bote. Kama mko bengi bwingine ubape bote bakuri. Kama mnapenda sana bipike bwingine bipikie bakuri babwisho bote ni bwao. Bari bukuta ni bwao. Kama napenda tepila tena bwingine batakuria. Ni biagore mamangu. Nyumba yenye kubariki. Nikubarikiwa ni baraka. Unasema ni mabaraka yote. Ni mabaraka. Ba frere wangu tepe biagore mu nyumba. Ni mabaraka. Ni bia kweli. Baraka. Ya. Ramunya na nzupu, njia ya kurudisha afya ya ntoka tuliniombea sana. Mama mimi nilikuwa yangu. Ishikunye mpua ndio. Jack. Mungu ambariki sana. Biblia inashuhudia ya kusema, fashi bana mipokelea mnakulia. Mwache baraka. Amen. Na hapa hii chakula tunakulia Jack. Mungu airudishe mara saba. Na Mungu azidi kumipachia chakula kila siku. Amen. Amen. Kuria ndio mshukuri. Mungu anibariki sana. Amen. Mwende bien. Ah, merci. Mbona mkiko na sera ni thank you ambaye kinene dimanche tunaona kumisa. Merci. Antuka mimi nashika furaha sana mwende bien. Mbaje mzuri. Okay, sawa. Mwende mzuri. Mbaje mzuri antuka Mungu nani jaka. Mshisabu problem ya malaika.
Ni mara tatu ndio papa alisema ni kumkumbusha. Okay. Mama. Hakuna kwa sana sasa tulifika transport tu tulienda kwa mama nani? Kwa mama ni mama face nani? Febi. Hapana, aye sel Febi na tulienda kumuona papo pale. Kama wao na sense sana kusaidia transport. Sandu. Ah, yote sisi ndio yote baruza bukari hapo. Ah. Bana problem kazi. Ina wakiande na ta dimanche. Ah, merci ni tembe tunta mumoto kama nenda panda mama tembo nisha sasa na wakiande. Mumla mke safe. Ah, merci ya. Tukamaja mzuri mama. Yeye yo mwende bien. Amunas. Abe. Nye. Vamos fazer essa da cerveja. Não é uma freira, não é uma boa. O cari ni bwangu. Bantu banakuya, wewe utoshe bukari ubapatie. Eske huko tu huko tuna kitu kichwa. Sando. Basi bantu. Eske hii miaka ni ya kukabulana bukari tu hivi sana mpeko. Huyu anakuyu na mkabula, huyu anakuwa mkono na mkabula. Jovile. Eh? Basi niru kwa misho servira, servira nusimiza na urudio kukuli. Unipacha kumabesha saa ubu kari, ena buwa benyewe. Sando, mishitaweza, miru abonyezileke lwa mvile kwa yetu. Njuu ya bukari, mishitaweza babu, nirumie ya kumipiki. Njuu ya bukari, nyembeba ntosema kuli wansando, mwende, apana. Bantu wa mumisa wanatumbea kama mungu. Sando, tulikuwa na magumu, apakonto wa mbea. Unasema kitu kimwami na bamba. We, aba kwejukake kwenu vile. Sindu vile unasema? Mana bukari. Mimi ni mana bukari? Basi wanasa sema kandi vandesi. Ule bukari ni buwami kuria. Utesema mimi ni mana boje. Sando, je utufie bukari. Atufie bukari, mimi napasha kuri. Bule bukari ni buwami kuria, wana kabula bantu bengine wana kuri hapo. Kisho na saba kwezi kache kwenu kuimana bukari. Ni michezo ni nini? Unuwebile pa kupata bukari, mina tembea kaji. Unuwebile nafanyaka nini njua kupata bukari? Ule bukaula tu hivi. Oh, bako tikika kwenu. Avantu, buwana, anakuria, anashiba. Jua unayana anakabula bukari. Ano anakabula tu bukari huyo, anakuyo, anakabula bukari huyo. Unanichezea? Bibi mkiwele wenu. Sasa wewe sio mchari. Ah, chamkari. Hapo basi. Unanichezea? Sema kwa njoo bukari. Mbafwe. Bukari bwangu kuna kabula we. Mbafwe. Odi. Karibu. Memas. Jambo. Karibu sana. Nizana. Sambai nini? Sema kama. Kuna nini? Muko bukari. Muko Nsombe, muko Thompson, Ngaingai na Melo. Mpachie kwa 4 buli ya bukari na Thompson na Nsombe. Ebe mbe mbachie. Mbe Max. Abe? Mbe senta bibe mbachie, kunjuni nenda na abyo. Abe mbe akula. Shifaka pimira bebaka. Unanipa tena kazi? Ah, tutalipana. Kumbukamu, memeshi una minta yuwa kupike hivi. Ah, shiyu wele shiku hivi. Ah, memasu mtepeshe yuko minaza kuenda. Baba binyibi kuna fanya mama kampani hapa. Hii kama kwa nafanya nini mwende mkunja hapa ndio nafanya mama kampani. Bana mbamba bana mbamba. Mbamba. Karibu. Karibu. Jambo mama. Jambo sana baba. Karibu baba. Merci mama. Msemaje mama? Baba tunalamuka. Habari na wewe? Nashukuru nalamuka. Kwa mwangara mwenjangu ashafika. Mwenjangu Febi. Ah. Ni laka sana mama, kama natoka kwa masomo leo.
utaenda kutembea kwa mkubwa msimali. Papa, mbaje mzuri. Mimi napita. Eh, yoba. Eh, msa kwa Baba katontoka na hapa, naweza kukuuliza, mimi nasema vile mlinilaka sema mtenda kwa mkubwa wenu msumari. Sasa hivi njoo kule mnachelewea kule mlinyambi. Hapana, mimi pita mbele kukumisa kule. Mimi nasema kutakuwa repetition. Kumisa na mishi njoo kule mnatoka. Mimi natokea kumisa, tunafua repetition. Mimi nimesa kosi kumsingize. Sasa natokea, baba mama na mama natokea kumisa. Mimi natokea kumisa mama, tunafua na repetition, tunaisha. Mimi natoka ndio nakuwa deja mbalabala mimi nasema nifike kwa mama na kionyesha sio ulienda kwa msumari. Au kwenda kwa msumari. Mimi nitakupitia hapo sasa. Tu mimi ndio. Kwani mimi ndio ndio. Kumbe mshindi zake mbele baka toto. Mama mbaje mzuri. Eh, yo baba mofa. Poachi. Sina. Abe? Sina na namna mko ni kuleka. Na mtoto yako. Mko nekoleka, haina sauti ya mmoja. Mtoto anasimama wapi, wewe unasimama. Mtoto anasimama wapi, wewe unasimama. Unaona katoto pale pale paka kanaona bwana yake. Eh. Anaanza kujiuliza na kuna kitu. Sio basi. Kwa kwa mimi niko nasema vile mtoto alimlaga sana tena kwa kaka yake msumari. Je, wewe unamwambia bwana fiance? Sasa kwa kitu kisimiko bwana. Mbele ya wazazi. Ufakolo na wewe. Hizi pia tupaka mpaka useme mtoto, mpaka useme mtoto. Ni nini na mtoto? Mimi nasema na wewe na yeye unapaswa kuwaite mtoto. Hapana kuingia kasaa yetu masauti ya watoto. Nirudie kwa yaka kama nilisema sema mbaya. Mimi na mbele nimwekee sakosi mtu. Unakuwa mtu mwe wako. Aziza. Abi. Kuja mbele hapa. Alafu wewe, hii mashikio bali mpaka ya nini? Kuya, kuya. Hii mashikio bali mpaka ya nini? Unakamata kiungu kiko pa moto, unaweka makopo ya plastiki. Eh, mimi nisahau. Ulisahau. Sio kazi, utakuwa tu sasa kidada hapo kimwili wewe. Ulio tumia makazi ya kunyumba kiungu kiko hapa uangalie kama kilisho kukauka kama kiakauka. Huko anapenda kama vya kuwa kwa hiyo wale vya kutesta ni ndio tatu. Ile mama ripika. Ah, ti urekule ya mboka yote, turi. Kuna nalika, apela kini mama shikie ima. Tine li mboki ili mama ripika, njoye msumada li noma misha kuza bukari kwa restora. Una nifansha nini? Wata shinda kupika ndoze kwa restora nda. Mama ya. Nena. Mili kwa kumbela kwa niye, mina sanisaiti yeko. I'm going to go to the house. Feza, Aziza pana kutoka. Aziza. Mi stenda, lomo shule mama nasema. Mina sema kuenda, mimi nifata ni kuenda, hapa mimi nifata ni mambo mboko, nifachie mboka nyende tani. Eh, shina kwa mesa mboka tete rikura, pita kwa mwana pale, kwa mwana pale. Ni mai, wanda kangari, ni maya kule tu. Ni maya, wanda kangari, mboka tete chakule. Ndoshe kwa tatu loko mwia papa. Njoo, njoo mboka ile nani. Mboka shumwa kia kwa nako mboka nikikoni kute mtoshe. Njoo mtoshe ya mwia papa. Pala ni ule kongo kareke na mapenu. Da feza, ni mboka papa. Tendeke bashi kwenipiki bashi kwangu. Pa, mwishu maza kwa mrestora. Pole, pole, kuna kudarda. Sana jo ngra pole, pole, jo ngra ngra ta kwako. Che vi ngra kudia. Kuna kumbio mbio. Eh ngra ta bali, ngra za kwa. Kumbi. Kuwe ni mbo kubia. Eh to kubia. Ima shuma tensa ngaje na bamba. Ni shikwe. Bitao bina pita. Njo maisha shinyachie mpepo. Bo njo panigala mabuivu. Mwaname njo panigala ikone tu unaza kwa ngala kwa haa. Njo panakwa nsoko yake hii sasa. Sanga jikune kudari kare. Kwa kudari. Kwa
nini kulisha mbio mbio vya mnaso? Bala kumura kumura mama ya mwe. Mbe mauti yote mbele tunde. Sangaji yamu. Jambo nisangaji. Jambo sana papa. Karibu sana papa. Sandu. Sangaji ndo nani? Alikuwa ni mtu alipika bukari. Ndio mimi nasema ni nani? Nimeshia iko akule kwa bukari. Ndio mimi namwachinga mpata tu trua bulu na kasta msa kwa mwanza tu. Mwiomba karibu, karibu kumeza mwiomba. Ah no no. Mutuke sana. Mshaguri ya? Mimi mshaguri. Njoo nyewe furaha. Ndio kwe. Do you want to go to the cafe? Amunas. Abe. Sangaja, what is the money? I'm going to go to the cafe. I'm going to go to the cafe. Sando, I'm going to go to the house. Alikuwa ni bulu moya. Unalamuka njua kuonesha vile uko mrefu kwangu uje kunene kwangu. Hapana sana. Ilikuwa mabulu tu. Angalia tu njua bulu moya baba. Mishi. Tanzurumie yako. Ah. Alikuwa ni bulu moya. Mala ngapi? Yo, urumie yako. Upike ni unataka kuonesha vile mashi. Urumie yako. Hii matu yako aishiki yake. Urumie yako. Nenda rishiki. Hii mashi yako. Urumie yako. Acha kunao. Éternel Dieu, nous bénissons ses départs, nous les sanctifions. Je bénis la source provenant au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Bon appétit. Merci.
Fais-y. Sama moto,
Chitaweza. Je la nous avons l'aura. Chitaweza nous mangeons les stores. N'importe où on a fait kushituka. Dada, mais ouais, au pire, ma auto kupita, il n'a bien. On le sait nini. Il n'a bien. Ouais, tu vas chercher son ami qui a tué. Parle-moi la pita, parce que on est piqué, on a besoin de piquer. Ah, mais t'as oublié de dire pourquoi on commet le coup et tout. Et mieux, maman, tu cherches un guin, yé que tu ne veux pas mieux, ton yas est trop pola. Niya, il l'ongule. Ouais, des fruits tout na ouais, quoi, tu cherches une langue commet le piquer, mon frère. Il me l'a échappé dans mon store. Ouais, on a ses mousses malades, mais pendant qu'on est piqué. Ah, Joville. Je suis venu au pire. Joville, on est chargé. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. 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 Tu es un peu Mukeni, je ne vous suis pas là pour parler dans ces nombreux échappés. Je suis tout à l'heure, mais je suis un peu. Feza, angalia vile mwanamke anapikaka. Ah mama. Wa ah mama, mimi nitakuyaka pale nitaisha kama somo. Nitaenda ku university, nitapata bwana minister wa kuweka baboy. Sasa ule baba msumari yuko na baboy kule.
Unazala mtoto mwanamke inafaa kumfundisha kazi. Vile uko unaepika huko na mwanisha sema mwanamke anafanya hivi anafanya hivi. Wewe huko mwanamke huko na mwanamke unafaa kumfundisha kazi. Kose ni hapa. Kasi mtoto vrema. Ni waje. Unaachika sasa mimi naenea kuikana na mtoto shimfundishe. Mtoto alianza kufanya hapa na banduku yake mnyumba huko ni kilikiti. Utamwambia Feza safisha hata masani. Anaangalia mankucha ya kubambika ile. Eh? Mankucha yangu itaharibika. Mankucha yangu itaharibika. Njoo kaji ilikuwa na Feza. Eh? Ata pale pale badileta kama ndio tafuta kama yasema ni bitobole tu. Mimi nilikata haraka sema mimi mzazi tena nte bitobole bitakuwa vibaya. Unaona mimi nakuelezea. Wewe njoo batachambulaka. Nasema mama yake hakumfundisha kazi. Mchambu na kule ni kunyonea tu, vule mtoto wakua na mashikio hapa, ndianza kusema. Ya, mwe sana, amunasa. Abe, abai. Bien, mubie. Bela kichu wikari, ya? Ah, niko presi, turutu angariano kwa malari.
Je mets la bande tout pour les gens, c'est n'y a rien à me dire. Et yo, Baba, il faut bien. Il faut bien. Je vais tout bien. Et yo, mine est dans ma gueule, Mzour. Et yo, mine est bien. Et yo, mine est bien. Aziza, maman. Et yo. Il y a mon nom, quand vous allez dans le jardin, la difficulté en tête, à la poule. L'Igérie. Yo. Il y a qui bien. Ça, ça ouille tout le monde en franga. Mais qui n'y est maman. Ah, ouais, kawe. Ni mambo kani? Leo tuko. Leo tuko wapi? Njoo mungu utoka nayo kunyumba. Mimi nasema ile njoo mungu ulitoka nayo kunyumba. Je ne sais pas si tu es là. Je ne sais pas si tu es là. Kama na beba chini mungu nani china buyoka kwa mungu tete buyoka mige kani bitoni ni unashikia saa umu buyoka umu mdo ni unashikia mamboka mwa magumu wea akukalake mwanamuke wa shukuri yako ee kwa aku yee chuma nikoneshi mwanamuke mpisha ikose mkubi kuku mwanamuke na mwingine alipasha kwa lwake mwanaume juu ya nini kama na kupikia tu nani atai nani lengalenga shutona saa alikamuna inakuwa sabi ya malawa ya lukunga sabi ya je domu mwanamke tu acha mizaa eh kule ukari bwanangu akalaki mwanamke ashukuri yako kama kuna kuria shiko tena kupaka na noze ya kweli shiku yote shikuri yake tu bien apeti shina ni aone ndio nani ule mwanamke moyo mbaya sita yemisha kweli mubaya mwiki wa shupo kuya kupika na kukwere ya nienda nekana abeka laki shijuwa mba inabashi kwa herera mazazi yaki afu kii muribiyu yaka wapi hivi nitu ya hivi mwawa wazo wamba kazi ya kunao imu kunausha tu mtu vini kalaka ngufu kumafashi ngine ya zina mtu mwana mtu a meweya hivi ya hivi ya sike mtu anezi kutoka kupeshu kwa hivyo wazo hivyo kutoka, kwa hivyo kutoka? Na hivyo kutoka, hivyo hivyo ni diache. Tata chapa na? Mini unawaza maingi mboyo. Mwa mwili sama yesu. Mwaweja. Hivyo kitu inakosa nyama. Na hivyo, isa hivyo na ya kule kule mili kuhi. Mwaweja. Mwini unawaza, mwini unakowazia mambo mwa shika kwenyeshi. Mwini unawaza. Shika kwenyesha. Me, huki mtukimua mina shanga sana. Mina shanga ni? Unona wei? Huku, kama mina kui, meno yangu, unatosha, unatosha. Mai, shina oke maya baridi? Mina shanga ni? Maya moto ni una nao. Mama? He? Mina una maya moto. Kuna bishundu kia huku? Sa, me, mina juliza, mafu. Ah, Yesu wangu. Minju ya nini, wei hivi, usha kubiyua.
Mais pourquoi ça me mbali mimi? Je ne sais pas si tu es un mariage. Ni paka kwetu ukalibwa iswa ko ni paka kwetu.